Naridika. Hey! Unafanya? Sijui nilikuwa tuna watch nikaona inakaa hivyo. Nimejaribu imekataa. Nani kwa mlango? Mimi sikuifanya lolote, sikufanya kitu. Sikuifanya hata sikuikaribia, nilikuwa nakaa tu hapa. Remote ndio hii. Nilikuwa nakaa tu hapa. Sikuigonga. Baba nani hapo kwa mlango? Mimi niambia nini jamani? Tufanyaje? Kwa nini umefanya? Sasa Mungu mmoja, mimi sijaishika. Sikuifanya lolote. Mimi sikuishika. Nilikuwa tunaketi hapa yenyewe. Sasa mwezi niamini. Nasema mimi sikuishika. Sina shindanga nikiwatch hapa. Nimekuita nikakwambia nilikuwa na shida. Kwa kishida ni hakukuwa na mtu mwingine hapa. Nitakwambiaje uelewe? Mimi siwezi kufanya lolote. Utaelewaje? Mbona mimi siwezi kukudanganya? Hi guys, welcome to my YouTube channel. My beautiful name is Bella. Thank you so much for tuning in into this amazing channel once again. So guys, I know you guys have missed me. Nilikuwa mnauliza Guy Bella, where are you? Umeenda wapi? Comment section nimekuwa nikiona Guy Bella, we miss you, we need you back. Nimekuwa nikiupload to shorts and guys, for real you are showing love. I've not uploaded for the past 2 weeks, but subscribers wanaongezeka. Thank you for your support. Thank you for being there for me and making this channel grow. So we are road to 30,000 subscribers. I know tutafika hapo. So don't be watching this video if you have not hit that subscribe button. Please guys, subscribe. So guys, nimekuwa hapa kwa nyumba na my friend na my mother-in-law na Shaban, bado watu hawajarudi shule. So but they're going next week, right? Yeah, wanaanza kufungua next week. So nimekuwa hapa kwa nyumba nikasema, watu wameni pressure, do this. So right here, your wish is my command. I'm here, right? Na nataka kuprank my mom-in-law. Anyway, but this nisha prank. Tusha prank ama this is the first one. Sikumbuki, but I think this is the first prank. So zingine anakuanga ndani. So nitaka ni prank that amevunja TV. Tunamprank na my friend. So tutakuwa in the other bedroom. We will cast my phone with the TV and tutakuwa tuna change channel wherever we want. Ndio aone maybe kuna shida nini. Then after some time we're going to ingia. Tunashana mtoto. Unamweka hapo? Hi guys. Yeah, so tulikuwa hapa na Ivy na tumeamua iko hapo simu tuna cast nayo. Ndio hapa. Usha cast? Ndio inatumika. Yeah, so tusha cast. Kuja hapa kamera watu wakuone. Kamera nataka. Yeah, so tusha cast na baadaye salimia watu sasa vizuri. Hi guys. Nani nikumbuke? Nani anikumbuke? Wewe usipige mtoto nini kelele mtoto amke. Ndio amelala. Yeah. So, Bella venye amewambia tunataka tu prank. Ni mama peke yake. Sasa na watch zile vipindi zake. Kama tutapigia Jay tumprank pia yama pia yako anajua. Hiyo tutajua tukimpigia. Tutajua tu. Sasa madhe ako sitting. Watch zile vipindi zake za Wahindi. Akitoka hapo aende beki. Hata si beki. Kuna za wazungu soap operas kwanza za KTN. Za hizo. Sasa ngoja tu akianza ya KTN. Unamwekea news. So tunaenda kumsetia kamera huko hivyo kwa nini? Tutangoja atoke ndio tuseta. Tuwezi seta akiwa obvious. Bado kuna siku nilimpranking akasema ati wewe mkiprank mtu anatuambia. Sasa niambia Lucky, nimwambia Lucky akuja angalia Lucky. Si Lucky hajakuwa na feel poa. Nimwambia angalia Lucky ndio tuset kila kitu. Yeah, so stay tuned. Come with us in this video. Hope you'll enjoy. Aki watch na subscribe. Subscribe.
Niwaambie bye. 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 We'll Bye. see you. You. A few moments later. Myself on the rain roads and walk away unscathed. And of course, how did I go through glass without messing up this beautiful? Something special with these beautiful ladies over here. Okay. Uko na tabia za kupendeza roho. Hey. Moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikiwa kama afisa moja kwa moja naendelea kutembelea. Leo ninafanya ukaguzi mkali. Kwa nini? Umeona sasa mtuhumiwa huyo amepaka bleach. Umeona kama sio ushenzi huo ni kitu gani? Mwanamke kama huyo anapaka bleach hapo anaangalia nyumba ya kwako. Wewe unachoangalia nini? Wewe binti unachoangalia hapo nini? Wewe Sana bosi umani. Iko na. Let me give you 3,000 now. 5,000. Take 3,000, please. It's 5,000 customer. Wallahi, I did not lie for you. If I said it like that, I lost. Nini? Let me help you for this. Mama gave me 5,000 naira to buy apples. Inakujaje na mimi na watu wengine? Nataka kuona mafuriko. Bella. Hizi hebu kuja. Unaweza kuja kidogo? I cannot sell it like that. Let me give you 2,500 now. Mbona hii TV inakatika katika? Inakatika wapi? Kaja uone. Inakatika wapi? Nika nikiweka hivyo inakatika. Basi enda. Nika naona kama Mbona mimi sioni ikikatika? Inakatika hivyo inakatika. aje? Nika nikiweka hii inakuja kipindi kingine. Nikiweka hii nataka kuoji inakuja kipindi kingine. Sawa basi kama iko. Sawa. Chembe nilikuwa nikitu.
Na nini naosha laki. Sawa. We have People's County disaster coordination agencies that brings together the national government, that brings together the security agencies, that brings together the Red Cross. We are here working with the police, we are working with the Navy, we are working in collaboration with everybody because it is matters of national security. Ni Afrika info ya. Okay. Saba zetu nzima. Pani maji leo natosha maji. Ni mattress. Sorry. From 8 to around She said, well, what did your mother say? I took a deep breath. I looked at my friends. I was like, it's about to go down. Bella. Bella. Hai. Oi. Nitasema. Ama mbona unabadilisha nguo? TV imeharibika. Hey! Unafanya? Sijui nilikuwa tuna watch nikaona imekaa hivyo. Nimejaribu imekataa. Nani kwa mlango? Mimi sikuifanya lolote, sikufanya kitu. Sikuifanya hata sikuikaribia, nilikuwa nakaa tu hapa. Remote ndio hii. Nilikuwa nakaa tu hapa. Sikuigonga. Baba nani hapo kwa mlango? Ma, mimi nitabia nini jamani? Tufanyaje? Kwa nini mama umefanya? Sasa Mungu mmoja, mimi sijaishika. Sikuifanya lolote. Mimi sikuishika. Nilikuwa tunaketi hapa. Yenyewe. Sasa mwezi niamini. Nasema mimi sikuishika. Sina shindanga nikiwatch hapa. Nimekuita nikakwambia nilikuwa na shida. Mimi sikushika hiyo TV. Sikuishika. Nilikuwa tu hapa na watch. Nikaona tu TV hii inaleta shida, nikiweka kipindi inatoka, nikiweka ingine inatoka, nikaita Bella. Nikamwambia angalia TV na akakuja, penye alikuja haikutoka tena. Nilipomweleza akaniambia TV ina shida, akarudi, mimi nikaendelea na kuwatch. Baadaye ndio ikakaa hivi. Mimi sikuishika kabisa. Venye umekasirika hujakasirika ukaigonga? Sasa nimekasirika nikifanya nini na nimekuita venye ni TV imeniletea shida. Na ukaangalia ukaniambia ina shida mama. Nilikuwa tu naketi hapo. Mimi sikuishika hata mimi sikuifanyia lolote. Wow. Nimepasuka kabisa. Mwamini, mimi sikuigonga, siwezi gonga TV. Siwezi gonga, hata nilikuwa tu nikiweka kipindi inatoka.
Ni Nikiweka sawa. kipindi Ni inatoka. sawa mama, huwezi gonga. Lakini sasa imejigonga. Kwani kumeendaje? Si tumekuwa huko ndani na nini tukishughulikia watu nini Lucky. Unajua Lucky ni mgonjwa. Tumekuwa tukimshughulikia. Ndio hata nilikuwa nimemaliza kumuosha, nilikuwa naambia hivyo na mvalishe nguo. Sasa kuna wakati nilikuwa ndo nataka niende nimuoshe, na mama aliniita kaniambia TV sijui inaruka inakatakata. Niambia inakatakata. Kukuja mimi sijaona ikiwa na anything, kulikuwa na shida yoyote. Si nikarudi after nimeosha Lucky ndio sasa nimemaliza kumosha nikitaka kumvalisha nguo akaniita tena. Kuniita mimi nakuja kupatana na TV hivi na alikuwa peke yake hapa sitting. Soma moja iguza. Imepasuka tu hiyo. Kwa hivyo hata wewe uniamini. Lazima mimi sikuishika. Nilikuwa hapa tu na watch. Alafu mimi nikakaa hapa hivi. Vile Bella ameenda. Nikarudi tena nikaweka kipindi. Nikaendelea tu. Mimi nilikuwa na watch Mafuriko. Sasa hizi Bella venye ameenda kukaa kidogo, ikakaa hivyo. Nikaamka hivi mimi hata sikutaka kushika sana, nikashika tu hapa hivi. Ukashika? Hivyo. Takukata usishike mama. Hata sikiki nje na kama Umevunjika na ndani. Pengine niliumia kitambo, si saa hii. Mimi sijaishika. Mama hii TV hata hajamaliza miezi Sasa 3. niumia nini? Mimi sijasema umegonga mama, lakini sasa itakuwa imejigonga. Itakuwa imejigonga mama. Mimi sijasema umegonga. Mimi hata sikujaji, lakini sasa issue kwa maybe mama tuambie tu ukweli. Mimi sitakuwa na shida ama waambie tu je ukweli. Tumalize hii kitu. Sasa Mimi naweza gonga? Hapa mimi sijasema mama umegonga. Ndio kulala mapema. Sasa. Hii ni noma. Cha kwanza niingie huko ndani. Nakuja. Mama. Sasa nitaelezea jiji. TV jamaliza miezi 3 kwa hii nyumba. Yule tu na ameniletea tu kama surprise. Sasa mama hapa tutafanya nini haki ya Mungu? Inaonekana ni kama inaweza rudi. Kuna kama nasema vunjika ndani, sio TV hatuna. Unaona hata kale ka vitron kale kama kingine kalipasukanga tu kale kalikuwa kadogo. Deka ya. Wa. Sabidi sasa. Kale ka 43 ka huko kwa bedroom takaleta hapa hivi. Kalaka atakuwa anatumia. Sasa kama imepasuka tutafanya nini sasa? Sasa hii TV yetu ukipeleka kwa fundi hii ni kama tukutupa pesa. Tutaambua hii kioo sijui ni around 20,000 peke yake. Na nyinyi unaona imefanya aje? Sasa unajua mama, sasa ndo mimi sitaki kushinda nikiuliza. Juu sasa nimeambiwa na ulikuwa peke yako. Sana shangaa nini inaweza kawa imefanya, lakini sasa acha tujue tu wenye kutafanyika. Ndio. Ama itakuwa namna gani? Sasa mimi najaribu kufikiria ni nani amepasua. Kama kuwa na mtoto, kulikuwa na mtoto hapa? Mama alikuwa tu peke yake. Why? Mimi sikuifanya lolote. Hata Mungu anajua. Mimi nilikuwa naketi tu hapo. Hata njoo usiniamini. Mimi sikufanya lolote. Hiyo TV imekaa tu hivyo peke yake. Mama acha kulia. Kulia unajua hata itasaidia. Mimi hata sikuamka.
Penye niliona ina change. Kiweka hii channel inakuja channel nyingine, nikiweka inakuja nyingine, nikaita Mbela. Penye amekuja ameniambia ati akaangalia ipi change tena penye alikuwa hapa. Ilikuwa inajichange yenyewe. Alikuwa inajichange yenyewe anarudisha. Inajichange narudisha. Sasa nikaona mimi iko na shida mahali, nikasema acha niite Mbela nitengenezee. Hata hakushika remote. Amekaa hapa akaniuliza mami niko aje? Kwa hakuna ubaya iko nayo. Kurudi kukaa ndio kakaa hivyo. Tari unganitafutia afya niende nyumbani, ningekuwa sasa nishaenda siku hii, ningetendeka nikiwa hapa. Mama unajua sasa vitu zangu nitakutendeka. Hatuwezi shinda tukiplay. Isha happen. Nini? Rafiki yangu alikuwa anasema it happen. Sawa, acha tuseme it happen. Kama yeye tu. Sina shindanga nikuwatch hapa, mbona leo yaharibiki? Wewe mko sure kuna kitu umefanyia? Kwani unashukuru kuna kitu? Sasa utaniamini aje nikwambia mimi sijaamka? Mama usilie, hakuna haja ya kulia. Unajua sasa ukilia hata mimi nasikia kulia. Mbona aje? Sasa TV kubwa hivi imeharibika juu ya mimi. Jaribu kama haijagongwa na kitu, tutaenda kuangalia tu kutuone. Juu warranty yake sidhani kaipo. Maisha kweli? Miezi 3 hizi. Naweza turudisha wengine. Kama haijagongwa, lakini kama imegongwa, sikuiguza mimi. Kuna hii Yesu na imepasuka na ndani. Kuna wakati ameshika huko anasema ati atakatwa. Imepasuka na ndani. Imepasuka na ndani. Mtanizama mimi sifanya. Lakini ingekuwa screen ya juu, ongeza tu atoi ya juu na yeke. Sasa ndani ni kama tu kununua TV nyingine mpya. Sasa ukisema bei ya hii inaweza tosha hata bei ya 55, si ndio? Ya screen tu peke yake. Wewe usijali mama. Tutaona vile tutafanya tu. Kosa kujali mume amini mimi sikuishika. Mimi sikuifanyia lolote. Mimi nimestuka tu. Imeacha kwa nini? Nimeacha kuleta channel. Hata Mbela mwenyewe anajua nimemuita mara ya kwanza. Ningejua itakuja kufanya hivyo hata ningeamka niende mimi. Pole ni mimi sikupenda kwangu. Kweli. utafanya hivi swali. Kuongea tu ukweli. Hata tuseme tu tuseme maybe ni mtu mwingine angekuwa hapa. Alafu ifanyike hivi. Inaweza kuwa tumejipasua yenyewe. Unajua kitu inanishangaza ni hii. Inaweza kuwa kwa hakika wewe unaona ni kama mama ndo mpasua. Mimi si judge. Mimi kitu tunaweza sema ni kitu isha happen, si ndio? Hakuna venye tunaweza rewind, si ndio? Isha happen. Kama tu ni ukweli isemwe. Tujue mara isha happen. Hakuna venye tushakubali ime happen. Juu yezi kama tunajipasua yenyewe. Lakini hujakubali wewe. Unaona juu nimekuita wewe kuja ukapata ina watch, naona pengine ukitoka nimefanyia lolote. Mimi naweza wafanyia hivyo nikitaka nini? Siwezi. Yote ukiangalia unaona sinaonekana imegongewa hapa hivi, si ndio? Hapo katikati. Isha happen, tushakubali. Ni sawa. It's gone. Tutapeleka tuangalie, lakini hii ni kitu imegongwa, sio hata warranty haiwezi cover. Hii ni kama tu kurudi kwa soko. Lakini Mungu anajua. Ikifika hapo, acha tuachie Mungu. Sikupenda kwangu, mimi sikushika. Kama mnalia nini? Wewe ni kitu kubwa imeharibika bure wewe. Hebu niambie ukweli.
Hujakasirika ukarusha remote hapo juu, nimekuja mpaka umekasirika unasema TV nini. Hujakasirika ukagonga na remote ama ukagonga na kitu. Ama ukarushia tu kitu kanini. Sema tu kwa tushaisha happen ma. Hakuna vile hata nikifanya kitu ya hata kama ni uwai nimetoa mtu takwambia nimetoa. Sijaishika mimi. Sijaishika hata kidogo. Hata sijaamka hapo. Kwenye nimekaa hivyo ndio nienda nikashika hapo katikati. Nione kama nimepasuka. Nikashinda juu nikio. Kajua imepasuka ya ndani. Ukweli sijafanya lolote. Mbona mwelewi? Sijafanya lolote. Sijafanya. Haki nje nikubali tu. Mbona wacha kushinda kumwambia nimefanya. Sijafanya lolote. Ukweli mimi nilikuwa nakaa hapa. Penye nimefanya hivyo mimi nimeamka hapa nikachungulia kina nani kama wako karibu. Sikushika hata hiyo mlango, nikarudi tena. Nikafika hapo nikarudi tena nikakaa hapa. Sikufanya lolote. Lakini sasa hakukuwa na kishida ni hakukuwa na mtu mwingine hapa. Nitakwambiaje uelewe? Mimi siwezi kufanya lolote. Utaelewaje? Mbona mimi siwezi kukudanganya? Si unaniajenga hapa na mtoto wako. Kama mimi ningekuwa mbaya, nisingemfanyia kitu. Sasa TV nifanyia aje na ndio inanikipumbizi kila dakika. Sikufanya lolote. Sawa. Sasa sijui kwa nini watu wote wameenda, nilikuwa peke yangu. Sijui kwa nini kina Shebani wamelala mapema. Hebu mama remote tuone kama inaweza tengeneza. Iko wapi? Si hapa. Kuna ile setting ilionyeshangwa. Sasa tunaona kama kuzima na tuende kwa meza. Mungu saidia. Kata. Kitu na load. Kata waka. Kitu gani? Unataka waka? Imewaka, ayawasha sasa. Hapa hivi itapasuka bwana. Hebu Kidogo. Sasa rejea utanichaje? Mimi nitafanya aje mimi? Tiza prank. Ilikuwa prank, iko sawa. Ile ndangu kupasua TV. Mama amelia yake. Wale baba. Nishike mimi hata biashara mimi sitakubali. Usilie baba. Sio wote mafuriko ndio hizo. Kama ndio nilikuwa nashangaa mbona na nikimwambia kitu ashindii kuniuliza. Ni nini tena ananiambia nini? Hata kama mimi nimefanya nini? Nilikuwa nashangaa mbona hutaki kunisikia na sijaiona siku nyingine unakatalia hivyo. Nikashinda ndio nimekufanyiaje? Mafuriko zako ndio hizo. Kuna kambuzi kalikuwa kanavuka hapo. Sasa kikifika katikati inakatika. Kikifika katikati inakatika. Nikaita mbele. Hapa. Sasa mbele kuja ikaendelea kaenda kuja kaniambia basi ni sawa acha niende. Mimi ndio nilikuwa na control.
Ndio sababu ulikuwa unashinda kuniambia. Siku moja nitakuta. Wacha nikwambie. Siku moja nitakunyorosha. Mimi niliambiwa. Ulikuwa unajua. Si wakati nilikuja hapa huko na iko vizuri. Nikienda ndio inakuwa. Mimi niliona aje. Sasa nilikuwa nikirudisha inakuja nani? Yule ajue ajue. Na ile kamera Nigeria. Yaani vile mlidanganya mnatengeneza vitu zenu ni mimi mlikuwa mnaniwekea. Haki nyinyi. Woo! Yeah, so let's push. Sasa guys tumepata wa mama. Tuwe mshika red handed. Najiuliza sasa nitakuwa na